Koredi. Slick gnarly. Niko na kastorosi tubonge. Nilikuwa na kuchochosi ni gonge bro. Serious scene tuko in. Nowadays jaba kwa murume ni ma in. Nisha wapoteza tu ma in. Bado mendo men kwenye scene. Luku niko lean juu chini kama Brooklyn. Surprise, Collo I couldn't think you can do this. But that's the way of life. Tuna chesa game bila rap na ni rap. I'm planning to rob that man na ni scap. Fuck boys nowadays man we don't cap. And this a lesson to remember. Alijileta doro ni kalemba. Sijui ni na wei kilo ngapi. Kubishana na wajinga sina time ni sangapi. Hakuna rapa na ni rich. You after this but there na weka beef. Shame on you mnajifanya munioni chini. Zile vitu new rock ni rock kuliko nyinyi. So ni time mbundue. In the war vita napigiana kama Russia na raw. What you had what the word. What you saw what the path. Yeah they can see fire when I spit. Bullet in your head bro speak. I will never change this shit, this my life bro. I'ma take music in my hand, that's my rifle. But don't mean I come, just wait for arrival. Tell those rappers I did take action. Fans muje show kuna vile niko donge. But don't mean mwalimu kiboko chapa yeyote. Ekono balasi toboki siku zote. Maybe twende home to kadu sam. Nacheza kama Messi ni kidiet zam. Bangida kama siyo kokani penovida. Na spears ama gotu neza dani mini toni ja. This song nime write kama niko so high. Brooklyn phone call M. Mr. Right, kude di old ni baraka bora sufuri na koma kwenye